waliotaka kazi yako iishe wanakuja kukutafuta uwapatie mkopo. In the name of Jesus. Thank you. Na hii mafuta inainuka. In the name of Jesus. Hallelujah. Huyu hata hajawahi ongea na ndumi, lakini roho wa Mungu amenena kupitia yeye. Hata mawe itaongea. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa hawatumii na roho watatumika. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Rajo saingine mimi naangalia na cheka tu. Kama asubuhi kitu za nilikuwa almost 11. Nilikuja nikakaa hapa chini. Nikaangalia juu. Nikasmile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati unaangalia ile mambo Mungu amepanga na ile mambo Mungu amekupangia, unaangalia unaona zile sarakasi shetani anapanga, unasema Jehova ni asante kwa sababu waliotumwa wakumalize umesema utawabadilisha na ndio watatumika kukuinua. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wanao kupiga mawe. Anataka kuhora mahiga. Ndio watakutafuta. Na wewe ndiye naambia mama kale. Ni mama kale kuni. Wana kupiga mawe. Aliye mawe kelia mahiga. Ndio watakutafuta. Ni mama kale. Na wewe endelea kusimama na Mungu wako. Kwa sababu watakutafuta. Na heshima walioweka kwa mfuko wataitoa kupatie. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Apa shetani. Tupinanga ina shetani. Kwa sababu Mungu ameomba. Nitado kainyama ni tete na kwake. Mungu ame. Ameomba. Ameomba. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah.